wengine wamekonga, kina baba mzima huyo anamwacha mke wake, na leo anapenda kadogo dogo kama kuvali ya taiti, na leo kumbe umetaiti, ungadai unapendwa, na kumbe upendeki, dunia imekukongota, na leo ndio maana umedangana, kina dada wanarubuniwa ndoto za dato ya 600, kipuzi za 700, kipuzi za 700, akasema ni mchumba huyo, na kumbe ni kachumbari, minyanya misaru, taolewa bila ng'ombe, unadai unapendwa, na kumbe upendeki, anao watano, wewe ni wa sita, wa saba wa roliondo, wa nane alikufa, wa tisa mochwari, na kutoka utoki ng'o, shetani amekukongota, ndio maana umeharibika, wamekupa jina la ajabu, wanakuita ni fwende mko. Dunia imekukungota, munaringi ya kondomu, amujui mana yake kondomu, mana yake konda sana, utabaki zikere choni, utaishi kwa matumaini, utabuki ya vidonge vyote, na kupona uponi ng'o, ndio maana umekongota, na kufa kuko pale pale, mulikimbilia mabatini, ndogo nyanja kawachaka chua, mulikwenda na roliondo kwa babu, na babu kawachanga, amejiunga filima soni, na kufa kuko pale pale, nipisi kwa pale pale, sukari kubani kwa pale pale, nasema kukona uponi ng'o, unaria zani kwa makamu, uharika mwana umedangani, mama mzima, wanadai unapendwa, wanajita bibi mudogo, aujui mana yake, mudogo, ukisoma bibilia, ukipita bibi mudogo, mana yake kuja kazi, tena umerani, shetani amekukongota, na kutoka utoki, unaria, uvimbe upasuke,